lakini yale yenye niliona juzi, board inatoa majina, na majina ya watu wenye wameandikwa ni kutoka kwa jamii moja. Karibu 80% ya wale watu wenye tuliona majina ni kutoka kwa jamii moja. Mimi sijawahi kuona kwa interview ama pengine mtu akiandikwa mbele wanaweka kwa jamii yenye anatoka. Na kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Kiboi, yule mwenye anasimamia wafanyakazi. Mimi nataka kuambia Kiboi, miaka yako uliretire. Mimi naambia, naenda ku advise governor, hiyo list hatutaandika hawa watu. Hiyo ilikuwa ni njama kuhujumu mheshimiwa governor, ionekane kwamba mheshimiwa governor ni mkabila. Sasa mimi nawaambia na narudia, hiyo majina kama hawatarudisha kabla Jumanne, hao wawe tayari tunawapeleka kotini. Kinachosemwa na MCS wala wanaopinga kwamba ajira ilikuwa ni ya watu jamii moja, kabila fulani, watu hao kuepo, hiyo ni uongo. Mimi nikiwa mtetezi, niko na list yote ya wafanyikazi walioajiriwa. So raia mjua ya kwamba MCS tulipatia wao karatasi ya kuweza kuwasaidia ili muajiriwe. Lakini kufika sasa, karatasi yetu ambayo ni petition imekaa mwaka mzima, hakuna mtu yeyote ameweka katika assembly. MCS wala umewapa kuwa ndio mouthpiece yako. Tumewajua na tuko tunatangaza habari zao. Na watu ambao wamepata mabarua, county government ipeane mabarua zao. Hii mambo mnafanya, mnapeleka makaratasi advertisement asubuhi, jioni mnaenda tu tuna cancel. Hiyo ni ulanguzi.